Hi guys, mambo vipi, karibu tena, it is Halo Style, natumaini wazima wa afya. Ni siku nyingine tena tunakutana kuangalia design nzuri na pendwa classic. Tafadhali kama ni mara yako ya kwanza, subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kujoin nasi kwa kuangalia kila siku design mpya tunazoshare hapa kila siku. Za mishono design mbalimbali, klasi kabisa, design za kwenda, design zote za watoto wa mjini utazipata hapa, it is Halo Style. Mishono mbalimbali ya kaftan, bubu, design nzuri kabisa za vijora, za kisasa kabisa, unaweza ka design kitambaa chako au kitenge chako katika design mpya na nzuri kabisa za kisasa zitakazo kupa muonekano mzuri kabisa na kukupa confidence ya kwenda mahali popote. Na tomorrow utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji, na tafadhali angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata design pendwa na nzuri kabisa tulizokuleteeni siku ya leo, mishono ambayo ni classic kabisa, design nzuri za kupendeza kabisa, design za kisasa. Unaweza ukapata idea ni jinsi gani ya kudesign kitambaa au kitenge chako katika style mpya na ya kisasa kabisa. Vile vile kwa maoni au shauri mpenzi mtazamaji, comment yako ni muhimu sana sana, au kwa kutoa suggestion ya video yetu unayopendelea tukuwekeeni hapa, it is Halo Style. Unaweza ukatoa maoni yako au shauri ili tuweze kulifanyia kazi. Design ni nzuri na mpya kabisa, hivyo kusubscribe ndo mpango mzima mpenzi mtazamaji ili uweze kujionea vitu pambe na classic tunazoshare hapa kila siku, na unaweza ukaenjoy na kupata style mpya, design mpya kabisa. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo, tukutane hapo baadaye.